Kristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Peterson Thome Kabugi wa kanisa Katoliki la Mtakatifu Teresa wa Avila, chuo kikuu cha Laikipia. Tunayo furaha kuwaletea kanda ya muziki mtakatifu wa Kikatoliki toleo la 4 lenye mada Maajabu ya Mungu. Nyimbo hizi zina mafunzo ya kidini na jinsi ya kuishi katika imani ya Kikristo katika maisha yetu ya kila siku. Karibuni na tubarikiwe kwa pamoja. Asanteni. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina.